Juzi amekuja pale KICC, nimemkaribisha vizuri. Simuliona? Kwa heshima, kwa sababu yeye ni mzee wetu, amekuja, tumemwalika. Sasa kuliko aende ya keti kwa kiti yake, anataka kuingia marais pahali wamekaa wale wamechaguliwa. Na hii mtu, kuna mtu amemchagua. Sasa ile nyumba, hata kichumba huyu na ni waziri hawezi ingia. Ni marais tupu wamekaa. Marais wamejaa pale. Ati anataka kuingia pale akae na marais. Sasa tunauliza, watu nauliza, huyu ni rais ya wapi? Lakini pale kwa hall tumempa kitia ya heshima. Hata alikuwa namba 4 kutoka kwangu. Amekaa pale kama mzee anasikiza maneno. Akikaa usingizi ukizidi anangorota kidogo, sasa tunaenda. Una shida? Na huyo ni mzee wetu, na nilimwambia siku hiyo tunataka tumchunge. Tunataka tumchunge, tumpagie retirement yake, tutafutie askari, tafutie gari, nyumba ya kukaa, akitaka pikipiki moja ama mbili ya kumuongoza, there is no problem. Kama iko makosa, aende nyumbani apumzike. Iko sasa hiyo miaka 80, sasa ina miaka nasonga. Na mwili ni ule ule tu. Si ndio? So nyinyi msikue na wasiwasi. Nyinyi kazi yenu ni kumuombea rais. Wale watu wangetaka kumtatiza, hiyo kazi mniwachie. Mniwachie. Na mimi niko hapo. Na mimi nalala na jicho moja, ingine nalala ikiwaona. Nafunga moja usiku. Ile ingine nakaa kama torch. Nikisikia maneno nakimbia hapo. Kwa sababu hii serikali tulitafuta na shida mingi sana. Hatuwezi kubali mtu haribu. Unless watu ya Kericho mniambia tukubalia iharibiwe. Si tulitafuta na shida mingi. Huyu William Ruto walimtesa. Nimefika pale kwa nyumba alikuwa nakaa. Nimekuta ilikuwa na nyesha kama mchana. Alikuwa kila nyumba ameweka sufuria ya kutega maji. Choo zote zimevunjika. Maji imekatwa, stima imekatwa. Mtoto wa mwenyewe. Si hata yeye ni mtoto wa mama. Walimuumiza huyu rais. Mimi nilienda pale nikatoa machozi. Sikuwa najua ameumia kiasi hiyo. Sasa nikamuuliza, wewe rais, mbona uliumia namna hii na hukutuambia? Akaniambia, sasa kama ningeambia nyinyi bali mtu amenifikisha, mungenitoroka. Mungeona kama hatuwezi toboa. Sasa mimi nilikuwa nasema tuko sawa, lakini ni kweli nilikuwa nimeumizwa. Sasa hao watu walituumiza, wakaumiza rais wetu. Ati sasa wanataka kuja kuketi kwa meza. Sasa mimi nauliza, yeye anasema nataka kuketi na rais. Anapita kwa rais wa Tanzania, muongeleshe rais tuketi. Anaenda kwa Obasanjo, mwambie rais tuketi. Ni sawa. Rais akiketi na wajumbe ya ODM.